shujaa wa mfalme. Nyumba nyingine bwana, nyumba nyingine bwana, nyumba nyingine bwana, nyumba nyingine bwana. Oya Masela, cheki menu nje nje. Tena zote zimenona. Oya, dogo ni wangu. Hamna kuchagua gombania goli hilo. Attention! Tumeamua kutangaza vita dhidi ya wadudu wote wanaoruka na wanaotambaa. Tumieni dawa mpya iitwayo rungu. Pulizia kidogo tu, utaona vile itakavyoangamiza na kuwaua kabisa. Ikiwa ni kumba mwiko, siafu, sisimizi, viroboto, mbu, nzi na kunguni. Rungu ndiyo kinga thabiti. Akaishi maisha marefu na yenye afya. Ijaribu leo na shida ya wadudu utaimaliza kabisa. Nyumba nyingine bwana, nyumba nyingine bwana, nyumba nyingine bwana.